Afu Diana, mbona unikuja nitumia stutuzi humu kwamba dinge mshazima tayari kwani bado hajakufa? Nini? Tusaidieni kuuguzana. Mamake ameshachoka sasa hivi. Wewe mgonjwa, mimi nataka kuuguzana. Mimi nataka daddy anachojifanya na survive only kitu gani? Kazi hiyo tumbo linabwaka. Baby subiri sasa hivi tumbo ili nabwaka ili. Kubwakaje tumbo wakati ndo mtu analipuka huyo? Mali hii nitapata kweli? Anajifanya ku survive only. Wazee wengine unachonyanyuka tu na miaka 66,800. Usicho daddy kitu gani? Muangalie macho anavuka pila. Mwingi huyu wazamani. Mwingi huyu. Basi utanipigia si basi. Nitakudipui. Nitadipuika yeye. Afunze huyu. Muangalie kwanza. Yaani bado tu unataka kudai. Fariki bwana, mimi kunitosha mimi. Nitankosa bwana mimi yule. Unachonyangalia jicho la kukapila kapila kitu gani? Mimi niko kwenye mali tu hapa.